Sema harambe kubwa alafu wale wanajifuna vuna watetemeke. Harambe! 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 Basi wananchi, mimi nafurahiwa sana nikiwa hapa kwa maana ya kufungua hospitali hii. Kama mjuavyo, hospitali hii ni msaada kutoka kwa marafiki wetu wa Russia. Nao walitusaidisha kuwa na hospitali hii. Na kwa vile ilijengwa siku nyingi zilizopita, hatukuweza kuifungua hapo mbeleni kwa yale mambo hii na ile yaliyokuwako. Walakini sasa tumeona ni heri tuifungue hospitali yenyewe iye iwe ya kutumiwa na wananchi. Na sasa, kabla sijafungua hii hospitali, mimi nataka kusema maneno machache. Na mimi naanza kwa msemo wa Kiswahili usemavyo kwamba asante ya punda ni mateke. Asante ya punda ni mateke. Sisi tunakuja hapa kuwaletea bahati, kuwaletea hospitali ambayo ni ya kutibu wananchi. Na kuna vinyangareka, vinyangareka wa KPU wanasubutu kuja hapa na kusema sema maneno machafu machafu. Mimi nafurahiwa sana kuona rafiki yangu Dinga ambaye muongozi wa hawa watu yuko hapa. Na mimi ningesema kama si heshima ya urafiki wetu na wewe Udinga, mimi ningesema tiwe nguvuni leo. Waangalie ni nani anatawa, nani anatuona nchi hii. Kama ni KANU au ni vinyangarika wengine wanatawala nchi hii. Walakini mimi nasema kwamba kama hawa watu wako wachafu, kama wakitoa nyokonyoko, sisi tutawaonyesha kwamba Kenya iko na serikali yake. Hatuwezi kuchezewa sisi. Na wewe bwana Udinga mwenye unajua mimi sina matezo. Nimekuacha siku nyingi kwa sababu wewe ni rafiki yangu. Kama si hivyo, wewe najua mimi ningefanya nini. Hapana, kazi yako kuniambia nitume wapi. Mimi najua mwenyewe. Mimi najua mwenyewe. Labda wewe watemawa naweza kutupa wewe ndani ya manyani kuliko rafiki yangu. Kwa hivyo mimi nasema hivi ndugu zanguni, ni lazima tujue kwamba hii ni nchi ya Kenya ambayo inajitawala yenyewe, ambayo ina madaraka ya wananchi. Na hatuwezi kukubali hata kidogo, hatuwezi kukubali hata kidogo mtu au vikundi vya watu kutuchezea. Kama Udingo juavyo wewe, tulikuwa na wewe pale mimi nikwambia kwamba mimi taangusha Ngereza. Nilisema hivyo sikudema, kasema tutawaangusha. Itakuwaji vinyangarika hapa na waweka kidogo kidogo dudu kuja kucheza na serikali hapa. Na kwa hivyo leo mimi nasema kwa ukali sana, na nikikuangalia wewe kabisa, nikikwambia maneno ya kweli mbele ya watu hawa wote, wakanye hawa watu wa kama sivyo tawa na chamte makuni. Na mimi sina machezo hata kidogo. Kwa hivyo ndugu zanguni, sisi tunataka usalama katika nchi yetu, sisi tunataka maendeleo katika nchi yetu, sisi tunapigana na ukabila, sisi tunapigana na ukabila kabisa.
na yeyote atakayeleta ukabila katika nchi yetu, bahali Ingereza atakwenda atamfuata nyuma yake akale matako yake. Kwa hivyo sisi tunasema kwamba nchi ya Kenya haina ukabila. Nchi ya Kenya haitatambua mtu yeyote ambaye anahubiri habari ya ukabila. Sisi tunataka Kenya moja, kutoka pande ya pwani mpaka juu. Sisi wote ni ndugu moja, sisi wote ni wa Kenya, na nchi yetu ya Kenya itakuwa juu yetu kufanya kama tuwezavyo wenyewe kuiendesha. Na kwa hivyo, ndugu zanguni, leo tumekuja kufungua hospitali. Ni kwamba imefunguliwa, lakini tumekuja kuibariki, kusema sasa hospitali imefunguliwa. Na kwa hivyo mimi nasema kwa hasira, kwa hasira, kuona wale ambao tunawaletea bahati wanathubutu kutaka kuharibu bahati hiyo. Faida gani wanaletea wananchi hapa? Kitu gani KPU wanasema tume, tume kwa mama zenu, tume. Wanaletea nini katika kilo? Wanafanya nini katika nchi hii ya Wajaluo? Wanafanya nini KPU? Tuambieni. Kitu gani? Hakuna, ni mdomo mtupu. Kama punda vile analia katika msituni, hakuna kitu kingine. Lakini serikali yenu tukufu inafanya mengi kwa wananchi, na itazidi kufanya mengi kwa wananchi. Kwa hivyo mimi nikiwa kiongozi wa serikali hii ya Kenya, mimi nasema siwezi kukubali mtu au vikundi vya watu kuchezea serikali yetu. Na mimi nataka kukwambia bwana Ujingo, kiniangalia kwa macho yote mawili, nimekwisha toa amri sasa hivi, hivyo vinyangarika vyako wasagwe kama unga.